sinema, picha kiwa ni Back in Action. Back in Action taitora horror cinema. Hapa basi moja kwa moja tunakuja kulianza picha tatu stara kama hii ya Bobby Farah tutampata kwenye horror cinema. Watu wengine basi bila shaka pale watu kama vile kina Matt Baman utawapata pia kwenye horror cinema. Nigar Baneta alihusika basi pia kukuandara kwenye sinema Diamond Reveria. Yote ni kwenye mwanzo wa sinema. Na hapa nipo tunapata jamaa kwa jina la Ganti wakiwa na manzi kwa jina la Tara. Tara ni manzi ambaye hapa basi bila shaka pale ni sister ya jamaa aliyestar kwenye sinema. Jamaa aliyestar kwenye sinema kwa jina la Billy Branks. Tara ni sister yake Billy Branks. Na Ganti anafanya kazi kwenye hichi kikosi cha waraguzi wa madawa za kulevya. Right on time. Kisha ndiye huyo sasa Rowdy Piper. Rowdy Piper ndiye huyo. Rowdy Piper ni mwanapolisi, lakini hapa basi alikuwa amekuja raisi undercover, akuwa amejifanya mnunuzi wa madawa za kulevya. Ashalala Ganti na Tara. Sasa waraguzi wa madawa za kulevya wale kuingilia. Mwanzo amejifanya mnunuzi wa madawa za kulevya, Rowdy Piper, Richa basi na kuwa ni mwanapolisi. Richa na kuwa basi ni mwanapolisi, amejifanya mnunuzi. Na unaona nao magaidi wanakuja hapa makaburini. Wanakuja na jeniza tu wamekuja kuzika mtu. Kumbe wamekuja kuuza madawa za kulevya. Kama huyu Muturiini anatumiaga yale madawa za kulevya. Venye anayauza ndivyo ambavyo anatumia. Lakini sasa kidogo hivi. Walele yeye. Kutoka Bugoma. Ari kuingilia Billy Branks all the way from Bugoma. Amekuja kutafuta sistake kwa jina la Tara. Mwanzo hapa basi hataki Tara aendelee kuhusika na hawa waraguzi wa madawa za kulevya. Hataki Tara aendelee kuhusika basi na hawa waraguzi wa madawa za kulevya. Na kwa hivyo hapa basi Billy Branks amekuingilia. Na Billy Branks is a former US Special Forces. Billy Branks, jamana aliyestar kwenye sinema, is a